Kwanza kwa majina naitwa Kamau Ahmed Kamau, mimi nimekuwa mea hapa miaka iliyopita. Hesabu ya sensa iliyotolewa kwamba ni 143,000, hiyo ni kidogo sana, kwa sababu kabla hapo watu Lamu walikuwa tuko karibu kama 100,000 hivi. Lakini sasa watu wengi, wageni wengi wameingia hapa, kwa hivyo ulikuwa tutarajia sensa idadi ya watu hapa Lamu iwe labda pengine 200,000 au 200,500. Kwa hivyo kwa kuwa ni 143,000, ina maana kwamba kuna watu wengine hawakuhesabiwa. Kwa hivyo kuna makosa hapo yametendeka, lazima mambo haya yarekebishwe. Okay. Sasa kama ni 143, sisi tuwaona kuna watu wameachwa nje, kwa sababu hii ni sensa ya kwanza kulingana na katiba ya 2010 ambayo imefanywa. Kisha hiyo ni 143, lazima kuna watu wameachwa nje. Look at the birth interval ambayo watu wazaana kwa kila mwaka. Kuna familia ngapi hapa zina wazazi? Ndoa ngapi zimeungwa? Leo hakuna wazazi wamezaa. Wale watu wamehesabiwa vipi? Wale wageni waliokuja. So sisi tuwaona kwamba sensa iliyofanywa kuna watu wameachwa nje, na mimi nawaomba viongozi wa Lamu County wote washikane mkono tupeleke hii ripoti ya sensa kotini, totally denied. Hiyo ni hesabu ya shangaza sana, kulingana na ongezeko la watu wanapokuja ndani ya county ya Lamu. Matarajio yetu ilikuwa ni kuanzia 160,000 ama zaidi. Hiyo ya 1149 ni hesabu ambayo 1143 ni sababu ya kushangaza, na tunaona pengine haikukamilika sensa hapa ndani ya kaunti ya Lamu. It's very surprising. Sisi tunasiani kwa tunarajia at least touch, lakini tatu mara hii liko tunagonga, kwa sababu upande wa Hindi, upande wa Mpeketoni, upande wa Witu, hapa Lamu kwenyewe ni mta visiwani kule, watu walikuwa wameanza kurudi, wengi wameanza kurudi visiwani Lamu East, na upande wa Kiunga, mbali na wale maofisa waliokwenda, kuna yani kuna kambi za jeshi, kuna raia ambao wamerudi wengi. Kwa hivyo sisi twashangaa kama watu wa Lamu kwamba hatujafikisha angalau 300,000. Ndio ingepungua kidogo, 300,000 ingefahamika, lakini 100,000 na kidogo, hiyo ni kitu ambacho kwamba kitatushangaza kama watu wa Lamu. Kwa hakika watu wa Lamu wengi hawajaipata, wengi hawajaipata habari, lakini itawashangaza pakubwa sana, hali ya kwamba ukiangalia tu hii hapa sokoni tu, ukiangalia watu waliokuwa hapa sokoni hawapungui 1,000, na watashangaa kusema ati 100,000 na watu walikuwa wanatarajia pengine iwe 300,000, at least 300,000, kwa sababu hivi watu wameongezeka sana, na labset kule watu ni wengi, na mpaka yani wanaofanya tu kazi wale wa China na wale watu ambao kwamba wanafanya kazi ndani ya mbauzi barua, vijana wa Lamu ni wengi wengi ajabu. Kulingana na mimi, hiyo idadi ya 143,000 naona iko chini sana, kwa sababu kulingana na sisi kama administrator, kazi tunazofanya tunaweza kuwa na kipimo tukachukisia. Matarajio yangu ilikuwa inafikia kama 200,000 kwenda juu, lakini inaonekana kuna matatizo kwa upande wa kuajiri vijana kufanya hiyo kazi. Numerators ni vijana wengine hawakusoma, wengine they are failures, walifeli shule. Kwa hivyo imekuwa ni challenge kupata ile idadi yote, kulingana na mimi inavyoenda, kwa sababu mimi nina imani hata hapo mbali na kuna imani, kuna watu kadhaa ambao nimekutana nao na wamesema hawakuwa kuhesabiwa. Kwa hivyo sidhani kama ilifanyika kwa sawa.